Eh, kusikiliza ni kitu kizuri sana. Wakati mnaongea na mtu, chukua nafasi na hata wewe msikilize, na usijifanye wewe ndio unajua kila kitu au mimi nijifanye mimi ndio ninajua kila kitu. Ni kwa sababu tutakuwa tukikosea. Wajua kuna watu mkiongea na wao, ukifikiria mnaongea mambo mazuri, unakuta anakutusi, unakuta anakurushia maneno hata hukuwa unatarajia. Yaani ni mtu hataki kusikiliza. Na mara nyingi ninaona hawa watu ambao hataki kusikiliza, kuna kitu huwa wanafisha. Hawataki kijulikane kio kitu kiko ndani yao. Ni vizuri kusikiliza mwenzako. Mkiongea, sikiliza mwenzako, usikie ni nini anasema na yako usikilize, na mtakuja kuona ni nini mnaongea juu yake na mtengeneze. Lakini ukiwa ninakuongelesha na kuongelesha kwa upole na kuongelesha vizuri, nimenyenyekea, na wewe unaanza kunitusi, unaanza kuachilia maneno mabaya, kusema kweli hakuna kitu kizuri nitashika kutoka kwako. Ni kwa sababu wewe unaachilia maneno mabaya ambayo haifai kuachiliwa. Hata watoto wakikusikiliza ukiachilia hayo maneno wanashangaa na wewe. Kwa hivyo wapendwa, wakati wewe unaongea na mwenzako, wakati unaongea na rafiki yako, jifunze kusikiliza. Ni kwa sababu hata wewe kuna kitu utasoma kutoka kwake, na yeye pia asome kutoka kwako. Ndivyo wazee wa zamani walikuwa wanafanya. Si matusi, kurushia watu maneno, kurushia watu vipande vya maneno, mpaka hata mtu anashangaa. Nimeshawahi ona wakina mama, unaona mama ni mrembo, ni mzuri sana, lakini ukikaakaa unasikia yale maneno anaashiria, hata wewe unashangaa, na kutoka hapo huoni urembo wake, unaona mtu anakaa hayo maneno ameashiria. Kwa hivyo mpendwa, mahali uko, kwa sababu wewe unajua unapenda mambo ya Mungu, jifunze kuongea umenyenyekea, jifunze kuongea na watu wengine vizuri, unawaongelesha vizuri, unawasikiliza, hata ikiwa ukubaliani na wao, wasikilize, ndivyo hata wao wasaidike kutoka kwao, kwa sababu ni vizuri kusikiliza. Mimi ninajua hakuna kitu muhimu kama kusikiliza, na wakati unasikiliza unasoma kutoka kwa mwenzako, na mimi nasoma kutoka kwako. Kwa hivyo ni vizuri kusikiliza. Mimi napenda huyu mama anaitwa Shiro Aokrat. Kile anaongea huwa ni cha ukweli, lakini ubaya wake mkiongea au akiongea ni anarusha maneno mabaya, maneno hata watu wakimsikiliza wanaona ni kama kuna kitu anafisha. Dada yangu, ni nini unafisha? Hakuna kitu unafisha. Wacha kurusha hiyo maneno na wacha kukasirika. Hata ukiona mtu kama hana akili, kusema kweli, huyo mtu ni wa Mungu. Ongea vizuri, nikusikilize na wewe unisikilize, na tutakuja at the middle na tuelewane. Lakini ukiangalia uone watu wengine hawafai, wewe ndio unafaa. Hayo ni makosa sana. Ni kwa sababu utarushia watu maneno, urushia watu maneno, mwishowe hata Mungu mwenyewe akiwa mbinguni ataona, ai, huyu mama hata akiwa anaongea mambo mazuri, anatengeneza watu wangu, ile maneno anaashiria maneno hata mimi sitaki kutaja. Ni kwa sababu nikiwa kwa hiyo lika na yeye akiwa kwa hiyo lika,
Hatufai kuachilia maneno kama hayo. Ongea, ikiwa ni watumishi unawarekebisha, warekebishe vizuri, ongea vizuri, watasikia, ni watu wazima na watarekebisha hayo makosa wanafanya. Lakini kuwatusi, kuwaita majina, ukienda kwa Biblia Isaia 56:11, ati hiyo ndio Mungu aliwaita. Ni wakati ule hao watu walikuwa wanarekebishwa na pengine walibadilisha mienendo yao. Na hayo maneno nilikuwa naongea na wazee wengine, tukiongea wao walienda kwa hiyo chapter na hiyo line hiyo ulisoma tu, ndio walisoma. Na shidwa, wewe unaongea mambo ya Mungu au uko kwa huo upande wa hao wazee ambao wanamkataa Yesu Kristo? Hata ukiwaongelesha mambo ya Yesu Kristo wanakasirika, wanakutusi kama vile hata wewe uliongea jana. Yaani soma, watu unatusoma na sisi tunakusoma. Tafadhali rekebisha vile unaongea, ndivyo tukusome, ndio uwe kitabu kizuri cha kusomwa. Najua utanitusi, najua utaashiria maneno yale utaashiria. Mimi sijali, ashiria tu, lakini ikiwa umetumwa na Mungu kurekebisha watu wa Mungu, na wewe kuwa na mwenendo vizuri, ongea vizuri, watu wataona makosa yao, mimi nitaona makosa yangu na nitarekebisha. Hivyo ndivyo wanadamu wanakaa. Lakini huwezi kuongea ni kama wewe unajua kila kitu. Kusema kweli ni kusoma kwa njia nyingine. Wakati ulienda kwa 56:11, Isaia 56:11, na hao wazee ambao walikataa Yesu Kristo, nikiwaambia kuna kitu unafisha. Kuna kitu unafisha, hutaki watu wajue, ndio sababu unatusi watu, na si vizuri. Wacha hiyo tabia. Ongelesha watu wa Mungu vizuri, watarekebisha. Hiyo mienendo yao wanafanya, watarekebisha. Wataasha kufinyilia washirika, wataashiria hiyo mienendo wanaenda nayo. Na ndio sababu unaona kuongea ni kitu kizuri. Ninakuongelesha na wewe unaniongelesha, unarekebisha. Mimi kusema kweli, mimi sina chuki na wewe, ninakupenda sana, lakini kile ninaona ni vile hayo majina unaashiria. Hayo majina unaashiria si ya mtu mzima. Hiyo ni ya wakati ule wa zamani, wakati wa nyanya zetu. Hawa ndio walikuwa wanaashiria hayo maneno. Na kwa sababu wewe unasema wewe umeokoka, tafadhali rekebisha hiyo mwenendo, na usifikirie watu wote wanafurahia vile unaashiria hayo maneno. Na ninajua ukirekebisha watu watapenda kile unasema. Endelea kurekebisha. Watumishi wa Mungu wako tayari kurekebisha, wako tayari kutubu kile wanafanya, ndivyo Kenya yetu iendelee. Hakuna mtu anataka Kenya iharibike. Hakuna mtu anataka mtu yeyote avinyiliwe. Kila mtu anatakiwa akuwe huru. Lakini language matters. Language matters. Wewe uko na sura mzuri, ni dada mzuri, lakini ukiashiria hayo maneno unaashiria, mtu anashindwa. Ni nani tunaongea na yeye? Wewe utanitusi, utaashiria yale utaashiria, mimi sijali. Hata ukisema kile utasema sema, lakini jua huyu Mungu wetu hata yeye ni diplomatic. Akituongelesha, hatuongeleshi na hayo maneno unaongea ya kutusi watu wa Mungu. Matusi mtu hawezi akafikiria. Matusi hata mtu akikaa anashindwa, huyu ni mtu wa Mungu kweli? Isaia 56:11 yenyewe ni vizuri unisema watumishi wa Mungu wanaitwa hayo jina, lakini kusema kweli, wewe ni mimi hata nikiangalia unakaa kama hawa wazee walienda kwa hiyo 56:11, Isaia 56:11, na wakamkataa Yesu Kristo hadharani, wakasema hawataki kusikia maneno yake. Na wewe pengine huko kwa hiyo group kuna kitu unafisha,
My sister, tafadhali, ikiwa hujaokoka uokoke, ndivyo uende safari moja na wale wengine, na watumishi wale wengine, ukiwarekebisha uwe umeokoka. Barikiweni sana na Mungu awatendee wema. Barikiweni.